Welcome back to another exciting episode of Safari za Mabingwa, the platform where tunaleta mabingwa zetu ama mabingwa wetu. Ama ni mabingwa letu. Ngeli pale, eh? Tunaleta wale mabingwa wetu, alafu tunawapa, we give them their flowers. Tunawapa maua. Yeah, najaribu kidogo. Kiswahili kidogo, Kiswahili kitukuzo, ushaelewa. Safari ya mabingwa, tunaleta mabingwa wetu, tunawapa maua zao. Eh? Maua lao. Maua kwao. Okay, we give them their flowers. We celebrate them because they're doing something amazing for the country, amazing for themselves, their inspiration to the country and to the world at large. But tukifika Kenya kidogo, tunawa celebrate. Chini ya maji sopa, anakuja naeka wazi wazi. However, when you see them up there shining, putting the country on the map, you think it's easy. No, it isn't. We sit down and break down the story of how it came, how it went, why, how, and when. And we get to celebrate them together. Of course, it's Team Kenya and Daka Mamili coming on board and bring you this amazing program. For this particular episode, I'm hosting a champion. She's the lady who has a style. I'll be letting you know which it is, but her name, Moraa mwenyewe. Moraa gaki, gaki, gaki. Mambo Moraa. Kupoa. I didn't peg you as a shy person. Niko fiti. Uko fiti? Yeah. I think you have brown eyes. Mechoka. Si ya kuchoka, hii ndani. Kuna hii ndani, unaina kwa ka brown kam kidogo. Eh? Ano meangalia mbako? Sinaona kwani? Ay, we koma. Alafu, alafu, ukachora tu eyebrows. Hata mtu hezi jua. Mambo. Uko poa. Uko sawa? Yeah. Tumakucha. Eish. Watajuaje. It's a pleasure meeting you. Nice. I've been your fan for a while. And there's a question I wanted to ask you. Kuna kares ulitandika about 6 years ago. Ulikuwa mixed. Mixed race. Ile mulikuwa mnakiwa na memorial. Yeah. So I never knew something like that happens. Mm-hmm. So when I saw, I was like, so niliona the first set, eh, na huu jamaa anafana, huu msiana anafana na memorial. Kumbe ilikuwa ni jamaa. It was being mixed. So what I wanted to ask you was this. Mm-hmm. Hile kitu unafanyanga ni tactic ama huwa ni kuchoka wewe unachoka? Ile unaendanga unapitwa kidogo na watu wawili watatu halafu zinamuka tena. Ni tactic ama ni unafikiri yangu unasema he? Mimi nirudi kizi. Nyamira Express. Naweza sema tu sometimes inaweza fika nachoka but nikikumbuka ile umaskini kwa kwetu. Lazima ni chess. Nayo. Unamuka nayo. Hey, ulipeleka wanaume. Hey, ulipeleka wanaume. And somehow, I feel like when I look at your clips for about a couple of years ago, you are short. Zingine weni mrefu. Mimi ni mrefu, si mtoto. No, when I met you, so I'm like, come on. Nikiona kuna video zingine, I'm like, okay, balancing. Uliongeza height ama ni camera ndiyo ilifanya namna hii namna hii? Ni camera. Ilifanya namna hii namna hii? Yeah. Okay. Another question. Hii kukimbia yako hivi. Yana wewe umeona. Wengine wanakimbianga hivi. Wewe unarudingi kidogo. What is that? Unapaswa hewa na muna hii. But sipi ya mwenye umeona. Mm-hmm. You ndo style yako. That's your style. Hata nimechalibu squeezy. Inachalibu kukimbia hivi. Eh. Itamba hata nilikuwa na drive gari kwa wanja. Kakisonga. Kakisonga. Kaende. Oh, nice. But you're doing amazing. I've seen a couple of champions that you've won. Kuna 800 meters. About a year ago? Yeah. It was about a year ago, sindio? Yes. Kutandika wa Remo kawambia nani ni nani. Then kuna ingine tenli kwa think about 9 months ago. In the last 1.5 years, kumekuwa na races ngapi hivi? I think nimekuwa na World Championship 2022, 2023. Yeah. Zote umeshinda? No. Yeah. Nilipata bronze, nikakuja Commonwealth, nikapata gold, then last year nikapata gold. So kuna gold mbili? Iyo ni yangu, si yako. Sasa siku nimesema, umenione nyume 18? Umejuasha ni mbili. Umenione, yeah? Niko 18 inafanya hivi. Uko 18 na nicheki hivi. Hata mimi na kucheki. So you run daily? Trace a day. Skip. Thrice. You run thrice in one day? Yeah.
nani anakukimbiza? Hakuna mtu, si ni mazoezi. Okay, kilomita ngapi? Nasema in the morning naweza enda like 15 ama 12k. 15 kilomita every morning? Yeah, ama 10k, uh-huh. Ama 12. Uh-huh. At 10, maybe niende exercise ama gym. Then chioni niende jogging ya 30 minutes, nikuje nifanye exercise kuu ya tumbo nini hivo. Then nina kaa na ngoja tifrindi. Yeah, so we're gonna six pack. You have what I'm looking for, man. Kumbe siri ni kukimbia mara tatu kwa siku. Ta mimi ndamia ngong. Kuna kuja ni kutembea hivyo na chicken tuding tuding tuding. Okay. So your normal day, every day, Monday to Friday, you practice 3 times. Yeah, sometimes kuna wenye unaenda twice ukiwa uko na speed work kwa uwanja. Okay. Unaenda twice. Na kuja unafanya jogging. Speed work tena unangoja chioni unaenda jogging. Kana enda hivyo. Okay, uko na maisha kando ya hii. Do you have a life? Yes, of course. Which is the life? Because when you break down siku yako, sio siku imeisha. Ukimbia asubuhi 15 kilometer. By the time you're back, umechoka na relax. Then midday ndio wewe uko kwa gym. Mm-hmm. Then jioni tena umerudi tena kukimbia 30 minutes ni nini? You have your own program wewe mwenyewe. Hata ukiwa unaenda hiyo mazoezi twice. Mm. Siku na program unasema hapa naenda kufanya 1 2 3. Okay. There's also another question that I'm always wondering. I've always wanted to ask an athlete. Mutu wanamu aje, mimi ni wa 800 meters, ama mimi ni wa 100 meters, ama mimi ni wa haya, nikimbie 500 kilometers. Naesa sema, mtu kama mimi nikiwa primary, nikiwa high school. Yeah. Nikuwa nakimbia 100, 200, 400. Zote. Zote, mpaka steeplechase, yote hiyo. Okay. But ni ile tu mtu unakaa unaona hii siwezani, nikienda hapa nitapenya, nikienda hapa ni ngumu. So kama saa hii mtu akiniambia nirudi maybe kwa 200 namwambia no. Okay. Hapo siwezani. Wacha nienda hapa chuni nikiingia kwa barabara najua hii shamba nikifika hapa nikikata hapa na hapa. Niko sawa. Okay. So you feel like 200 awezi. Asiwezi. But 800 unaweza. Yeah. But si 200 iko chini ya 800. Ame sabiuni munapiga aje? No, you know ukingia kwa hiyo starting proke hapo chini. Yeah. Ile design yenye mtu ya 200 atatoka, si design yenye nitatoka kwa 800. Kuna ile reaction wanatoka nayo. Oh, okay. Oh, the explosiveness ile. Yes. So umejua kwa time. Hiyo kuacha wakupite kidogo, wawili watano. Alafu ndio uamuzi. Ndio amuke tena. Yeah. Ah, okay. Between that one na ile ya kupatiana ni relay, the baton. Gani unapenda sana? Naweza sema 800 is my favorite event. Okay. Then ndio nikuje kwa relay 4x4 mixed relay. Okay. All right. So, turudi tena nyuma kidogo. High school, unatandika mbio. How did you transition to be the champion you are now? Because I kutoka to high school, then boom, when do you win my champ? There was something. Because there are some young girls who are watching now, and they're like, I want to be like her. But they don't know the work that was put in, about the time that it took and the patience. I can say when I was in primary school, yeah. Nikiwa naona Erin anakimbia, nasema, one day nitakimbia kama Erin. So it was like mara nilikuwa natoka nyumbani nikienda shule ilikuwa mbali like niseme 10 kilometer. So nikitoka nikiwa na bag yangu kwa mgongo niko chamai. Nikirudi niko chamai. So na kuna ile kitu ilikuwa ina yani inanituma mama mimi mwenyewe najituma nasema nikienda this way nitasaidika. Okay. Nikikaa hapa sitasaidika. So nilikuwa na hiyo roho ya kusema nikikimbia nitasaidika. Nikienda hapa nitasaidika. So na uwezi chagua vitu mbili. Kama ni masomo unajua uko hapo kufa nayo. Eh. Kama ni kulima kufa nayo. Kufa nayo. Kama ni kuiba kufa huko. So wenye mimi niliona mbio nikienda hapa nitapona. So nilisema lazima niende na heshima. Okay. Yeah. So the first championship that tulienda, ama the first race that tulienda ilikuwa gani?
Let's say except year 2017 and 20. The another event in Uganda is called near Pichan, Ivory Coast. Ukitoka hapa Ngong? No. Nikiwa bado high school, form 4 sasa. Ah, yani ulianza kutravel masafa marefu bado ukiwa high school? Yeah, nye ulikuwa na hiyo talent, ilikuwa. So, mimi naongea juu hapo ukiwa Ngong. Mm-hmm. The first race ile ulienda ukafeel? Nilienda All African Games yenye ilikuwa Morocco, 2019. Okay. Ndo nikakimbia nikapata qualification ya World Championship. Okay. 2019 bado yenye ilikuwa Doha. Okay. Yeah. So, you did Morocco, ukapata qualification, Doha. Yes. Doha, silver, gold. Siku fika hata finals. Ah. Kilikuramba? Iwe ni ramba. For real? Yeah. Uliwa namba? I was landing 400 meters, not 800 on that time. Uh-huh. So, nilifika semis na nikapewa lane 9, I was like, nitafika. Lane 9? Yes. Nile inje? Lenche kabisa umetubo huko kwa kona. Hiyo watu wanayogopanga? Iyo. So I was like, nitafika, but I tried my best mbaka nikakuwa number 4. Siku fauru kufika finals. So. Okay. Ulichoka nayo, uliboeka. Nili moyo ikakufa. Nikasema ni kama ni mwisho, lakini I will try my best maybe next time. Okay. What made you want to continue? Is it the coach? Is it you? Aba? On that time, I was with Taylor Nobiri, Beatrice Chepkoech, who had waited in one room. And I think I talked with Ellen and Beatrice, who can advise I ni toke kwa 400, ni kuche kwa 800, at least hapo. Oh, akina Ellen ndo alikuambia uingie? Yeah. 800? Yeah. Na kumbe hapo na nyota yako ilikuwa? Kumbe nyota yangu ilikuwa kwa 800 meters, not 4. So in short, wewe hauna zile mbio, zile za pa! Wewe ni mdogo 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 alafu una build. Ya pole pole tu. Eh. But hawa alikuwa ameona. Kocha kwa ameona? Kocha kwa ameona. Okay. On that time nilikuwa na another coach ndo nikakuja kuhama sasa kwa coach mwenye ana train from 815 3000. Okay. Yeah. Aya. So, wewe umehama, umemove, umeingia. So after this immediately 800. Yes. Game ya kwanza 800, mlikuwa wapi? Ilikuwa tu huku Kenya, nilikimbia 207, na nilikuwa number 5. I was like, hii ni gani, hili ni rudi kuhile shumbo. Kika kurama za vizuri. Menilamba, nilivyo. Nimepiga na hapu mbili na nakuwa number 5. Na nimeambiwa hii ndio mzuri. Hii ndio mzuri. Helen unakimbia gani? Helen, hiyo, on that time walikuwa nakimbia 5,000 na 10,000. Ah. But right now ko marathon. Oh, okay. Sasa ukaona mi afadhali nirudi, ukarudi. Ah, sikurudi. Ukasema acha nijaribu mara nyingine ya mwisho. Yeah, nikaendelea na mazoezi. 2019 yote, 2020 mpaka tuka ikafika time coach sasa ametafuta management. Yeah. Ile ya request juu sina any company inaweza nisponsor. Akaongea, nikapata management, nikakuwa sponsored, nikaenda Europe kukimbia. Kwanza nilienda kupesi, noti kukimbia, pacing ya 1500. Pacing ni gani? Unajua kuna wengine wetu hapa, hatuna habari. Kuna ile kama mimi Mary Moraa, nikiwa kama nataka kuenda kukimbia, kuna pace setter. Oh, yani wenye lakupea moral? Yeah. Unakimbia tu nao? Yeah, nilienda, nilikuwa pace setter on that time. Kwa okay. 1500 meters. After kumaliza, akariku estres sasa. Nikapewa. Nikaenda, nikachapa 159. Ya kwanza. Siku mitira qualification. Ah, nikasema, nimekimbia under 2. Sikibi tena, narudi wali. Narudi. Mungina nilama, mistaki. Narudi, kocha akasema, bado uchapata time. Eh. Naomba resi ingine uende, nikaombewa. Nikaenda. Resi lazima yombwe. So, on that time sikuwa na management, so coach alikuwa na request. Oh, okay, yeah. Okay. Aka request, nikapewa Nataris, nikaenda, nikapata sasa qualification ya Olympics. Nikarudi kuchapa mazoezi. Okay. So, sahi unaenda Olympics? Yes.
Siku hizi una train mara 4 kwa siku. Eh. But unasikia mwili iko form. Mwili si mbaya. Eh. Iko sawa. Unaona gold? Ama unaona number 5? Ninaona medal but. Oh, kuna medal tu naona. But sijui ni gani. Eh. Una peseta yako? No, Olympics inanga, championship inanga peseta. Hii ni kuva kuvu yako? Yes. Eh, we. Okay. The first, because umeniambia zile zilikuwa na fail, una fail, au number 1 au number 5 and everything. Which one was the first one that ulipata, okay, tuseme basi medal? My first medal yenye nilipata, except hizo za junior, yeah, ilikuwa 2022 World Championship. Okay. Nilipata bronze. Bronze? Yes. 2022? Yes. World Championship? Yeah. Ilikuwa wapi? Ilikuwa US, Oregon. Okay. Kalimo, bronze number 3. Yeah. Okay. Mbona huko number 2 ama 1? Sikuwa najielewa bado. Chundo nilikuwa sasa naingia kwa hiyo event na test. Oh, okay. Navaa kukimbia ache. Okay. So nikaangukia hiyo chuo hata hakuna mtu mwenye alikuwa anatarajia hata mimi mwenyewe. Surprise. You're like, I'm not supposed to, what, where number 3? You don't want? Okay, it's fine. It's okay. I will, it's fine. So uliku mena tu, ata, in your mind uku mesema ni mwona kakitu? I will say like, nasa sema, nilikuwa nasema, nimeingia finals. Yeah. Iyo ni kama ni a big achievement to me kukimbia hit, sisemi hizi nifike finals, haikuwa ngirai. So nilisema, ile position yenye nitakimbia, ama ile time wenye nitakimbia, yeah, I'm comfortable. But Mungu ni nani? Nikapata plans. You are shocked? Of course. Uh-huh. Yeah. Lilia? Yes. Oh my God. I did not want to bronze me. I was just running for fun. Aya. Umetandika bronze. Yeah. Of course, you ikawakisha kitu ndani ya mwili. Yes. Ukasema, ah, kume hizi vitu mtu anaweza kushinda. Wacha ni wapange. Ukarudi ya pili. After all, going to kakucha Commonwealth Games, yeah. Birmingham. Uh-huh. Yeah. Wewe uyo tena? Yeah. 800 meters? Yeah, nili travel direct from US to Birmingham. Uh-huh. Nikakucha, nikakimbia bado, ni the same, it's same finals. Uh-huh. Do nikapata gold ya kwanza sasa ya sina. Ah, nice. Yeah. Iyo uliona, ama iyo pia kimungu-mungu? Ah, iyo ilikuwa ni ya mungu, sikuwa yangu. Pia au kumeona hiyo? Chuu nilikuwa nimeruso mpaka nimewachilia nimesema sipati kitu tena chuu nilikuwa nimechoka already. Oh, the jet lag, yeah. Nini, kuingia kwa rest. How long was the rest? Did you have a rest in between Birmingham and US? I think ilikuwa like 2 days. Ulifika kwa rest 2 days? But pia ukirest pia una warm up kidogo, siku lala tunde, sindio? Yeah. Kiwanjani, watu wangapi? Tulikuwa kwa it ya kwanza tulikuwa 8. Uh-huh. Semis tulikuwa 8, finals tulikuwa 9. Aya, mkuwa tu 9 sasa. Pa, nayo. Kwa akili huko zile, ah, wacha nifanye tu ikae. Nimechoka. Just do it at least. Nimesha choka mimi. Waka kupita wili watatu kama kawaida. Walipita wote. Ah, Birmingham ulipita na tu wote? Yes. And then, nini kafanyika? And I was like, after nimefika kwa 300 meters to go, nikakumbuka, niko kwa uwanja. Kila mtu ananiona, na bado kuna kwa maskini mahali huko kwetu, lazima katolewe. Kumbuka geroka. Zikamuka, weka gia. Eh? Ndo hii gia yako sasa. Na, ukapita wa kwanza, shwa. Yeah, I even remembered my coach because alikuwa kwa team. Yeah. And my training mate, wako mepata end medal na ilikuwa the last event kwa hiyo uwanja. So I was like, the first lap, koja mekua kipika kelele, niko mbele, nimekimbia vizuri. Na saa hii nimerudi nyuma. Yani nilichuliza tu, saa hii anaongea ama amenyamanza. So ilibidi niende mbele ndio atoe hiyo sauti. At least akiwa na shout nikiwa napanda hivyo nitasikia na chikasa. Kocha kwa hapo ndani ya kiwanja?
ama uko na nje? Wanakuanga hapo kuwanja tu, but outside kama uwanja iko hapa venye umekaa hapo. Okay. Huko katikati ni kukimbia, so ukiongea hapo mimi nitasikia huko. Wewe wacha kulala. Bati mahali huko tu uitini ni kimove like 100 meters, 200 meters hata ukishout. Unless kama uko peke yako, but kwa watu wengi huwezi sikia. Okay. Yeah. So ukakazana, ulisikia sauti yake? Ya nikiwa napita hapo sasa mali na plot 300 meters to go. Yeah. Walikuwa even na Janet because yeye alikuwa kwa team. So walikuwa wamesimama pamoja. Mhm. So venye waliongea hiyo kitu ilinikuchia kwa akili, no. Lazima niende. Niamushe. Yeah. Kaingia kwa reserve tank. Haya ndio hiyo. Ukaleta ile kuzu unajua hii ni ya kuona medal. Ukishaka hii ndio unaona medal. Turudi hapa kwa kiwanja. Wewe ndio huyu. Unyo kwa unyo, unyo kwa unyo, unapita wa kwanza, wa pili. Akili zaina nakwambia. Kuna medal huko mbele. Kuna medal mbele. Haya ndio hiyo ndio ukawapita wote. Yes. Ehe. Na nikapata gold. Laha ndani ya roho. Gold. Hii gold ya kwanza inakuanga na pesa ngapi? Hiyo ni sili yangu. Ah wewe sasa wewe unaribu sasa. Hiyo ni sili yangu. Ah it is a safe space. Tunajuanga hata inakuanga ni dawa ya roho. Sasa yeah, dawa ya roho unajua ni gani? Sasa si ni mambo yetu wawili. Hapana. Hiyo ni yangu. Ah. Hii ni ya pili umetandika. Roho imetulia. Yes. Uko zile za okay. Uliamini ama bado uko zile bado kidogo. Sikuamini but sasa nirudi kwa mazoezi. Chuo ni maana nimepata prawns, nimepata gold. Mm. Next ni kufocus sasa nijue I can make it nikiwa niko serious. Okay. Yeah. Uwanjani, Gong Hills, teke. Yeah. Ukarudi tena. Mazoezi. Ehe. Yes. Next championship. Ilikuwa last year. Ehe. World Championship. Budapest. Wewe na umesafiri safiri. Majina tuna drop huku Birmingham. Budapest. Wengine wetu tukianza kuongea ya Uganda. Ehe. Budapest ndani. Same. 889 ama ilikuwa? The same tu. Okay. Yeah. Hapo uliwekwa kwa lane gani? Inalingana na ile time wenye uko nayo. Okay. Ama senye umeeka profile yako wanaangalia hiyo time. Yeah. Wanaona Moraa nafaa kuwa lane 1, lane 9, 7. Ah, kumbe wanapanganga hizo vitu na time? Yeah. Mimi nilifikiria ni pikipiki ponki. No. Ni pikipiki wewe. Haya hivi. Okay. Are you sure ama this time pia ni Mungu Mungu tu? Sasa hii unajua hii mwaka niseme everybody has amekuwa akitrain for 4 years. Yeah. Akiwa anasema kuna Olympics 2024. Uh-huh. Na sasa niseme hii championship ni kubwa kuliko hata ile World Championship. So hii medal, kila mtu anasema nataka nikuwe Olympic champion. 2 times Olympic champion. Nataka nikuwe champion ya Olympics. So, si rahisi? Yeah, of course. Definitely. Ingekuwa rahisi, kinaletwa ya wangewin. Hata wewe ungewin. Yeah. Mimi nimechukua stray bullet hata si kwa nimesema nataka kukimbia but it's fine. Okay. So, preparation iko check, kila kitu iko check. This is a big championship. Mwili umesema unasikia iko pale pake. Yeah, Simba iko sawa. Simba iko sawa. So, tungoje mambo mazuri. Yes, of course. All righty. Si tunasubiri tuone kutaendaje. What do you think is normally the biggest challenge that our athletes wana face kama wako kwa hii nini? Tuseme mkienda nje ama mkiwa hapa. Nasa sema, kama niseme kama mimi Moraa mkimbiaji. Yeah. Kuna challenges yenye mimi napitia ni mimi ndio naelewa kinyo napitia ama sisi wakimbiaji zenye tunapitia. Unasapata kama mimi Moraa niko yeah. For example, niko Kenya na kuna mtu wako Europe ama wako US. Uwezi nikombea mimi na yeye. Okay. Hizo ni vitu mbili. Tofauti. Yeah. Yeah. So, unasaona mimi Moraa leo nimefaa kiatu ya Nike. Maybe kuna mtu somewhere anasema nani anipe ile kiatu ya Moraa na ana hiyo uwezo ya kuipata. Unaona? Yeah, yeah. Hiyo ni challenge kwake. Challenge nyingine ni ile anasema
naweza pata mali ningie ni train kama camp ama nipate coach. So bado hiyo ni challenge kwake. Okay. So challenges yenye tunapitianga ni mingi, but ni ile aiongei aziongeangi. Okay. Ni mpaka wewe mwenyewe ukuje useme niko na challenge, naomba usaidizi nisaidiwe hivi na hivi. There you have it from the champion herself, talking of support. It's just support that we need. And now to the Kenyans as well, this is from me to you, mapenzi tu. It takes a lot of passion and hard work to be a champion. Ama to just participate over there. Mama ya matusi ya online, it's very unnecessary. Hujui mtu amepitia nini amekuja, umemrarua na mambo, tuko zile, we could do better. Yeah, we could do better. Sindio? Yeah. Mtu amejaribu kidogo, mumesha mwokota huko, mumemaliza self-esteem, mumemaliza nini na ujui jamaa ameteseka kiwango gani. Yes. Tujaribu, we can do better. Mm. Sina kushukuru sana, asante sana kuja. Thank you asante so much. Kuongea. Thank you. We wish you all the best. Asante. Mambo yako umepanga, wacha sa Mungu afanye mambo yake. Mungu atende yake sasa. Mungu atende yake. Yes. Thank you for watching.